Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya wauzaji. Leo nitakuelekeza jinsi ya kufuta page ya Facebook. Unazo page nyingi, unataka nyingine uzifute, basi nitakuelekeza hapa. Moja kwa moja unaingia hapa. Baada hapo unagusa neno pages. Hapo utaona list ya page zako zote. Mimi nazo 2, nitatumia hii ya pili. Baada hapo unabonyeza neno bidhaa mpya. Hii ni page yangu. Baada hapo unabonyeza hii sehemu kama gurudumu. Baada hapo ukishabonyeza utaingia kwenye sehemu pameandikwa general setting. Baada ya kuingia kwenye general setting utashuka chini, utaingia sehemu pameandikwa, utaona sehemu pameandikwa permanent delete bidhaa mpya. Utabonyeza hapo. Baada hapo itakuleta sehemu nyingine. Sasa ipo hivi, kwa makini ukibonyeza hii sehemu. Ukishabonyeza hii sehemu, saa nyingine kuna kuaga hakuna vitu kurudishika tena. Ukibonyeza ndio moja kwa moja. Kwa hiyo kama page yako ni nzuri, kuwa makini sana. Mimi mwenyewe hapo napaogopa. Karibu sana, usisahau kusubscribe hapo chini. Hapo ukidelete page itaondoka moja kwa moja. Karibu sana wauzaji, karibu sana.